familia nani ulikuwa na adhibu? Anzi, acha kunipoint na hivi. Nini shida yako? Nataka niite Teresia. Mimi utaniambia hapo. Hata kuni nitoke niende. Nisije kumwa niende. And then some angels, hope you're doing good. I'm also doing good, and of course, my good name is Sanjibi. And thank you so much for the turning subscribers. Always come back to watch my videos. And for the new subscribers, please remember to subscribe, like, comment, and share my video so that you can hit to 100k subscribers. And guys, akina wapenda sana, thank you for always being there for me, for being supportive machine. So, guys, today I'm having a visitor. Bella is coming to visit me. Bella ni bibi yake 2K. So I want to prank her. Ni mwambia like, wewe ndio ulikuwa umeunganisha Brighton ule msichana. Ndio maana huko unanitakia mazuri kwa ndoa yangu. Ulikuwa unataka ndoa yangu. Yani huko na yani in short ni mwambia like, huyo mwenye alikuwa na cheat na Brighton rafiki yako, wewe ndio ulimconnect. Yani nikasiriki hadi nimfungie kwa nyumba ni mwambie today is today. Utajua Angie ni kusema nini. So guys, what do you think about the idea? It's lit. So guys, watch the video till the end. Share a friend, share rafiki mwingine, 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 kila mtu watch because it will be amazing. It will be fire. So guys, let us wait for her. For the meanwhile, nawapenda zaidi. Bella, nimekuwa nikikungoja for long. Umefanya kwa kufika. Hey, lakini mambo hey, nimependa supu. Ni supu. Thank you. Kwanza kwa lighting poa. Ndio. Basi hapa ndio mwisho. Ina flare mwisho. Na hapo nilikuwa na shida nikikwambia kuja utembee. Sijui ni time uko unapata ama sijui nini ilikuwa shida. Sasa hivi nimepata. Sasa niko free. Siko free. Unajua sasa mtu. Kwanza nifunge mlango tuongee kama nimefunga mlango na nilikuwa na kifunguo kwa mkono. Watu wako busy ni ku create style. Sio tunaita mtu, "Ai, nikuje lini, nikuja sasa." Eh, ndio huyo mimi. Umeshao mtu akuwa na kazi. Yeye na mimi. Alikuwa anangojea tu akute mahali aende. Sasa umejileta, umefanya vizuri. Wewe unajifanya hapo unacheka na mimi kama wewe ndio adui mkubwa wangu. Unanicheki yeye nimeisikwa na time. Sijui watu wenyonanga time kwa hivyo kazi yako ni umbea, unafanya time ya umbea. Lakini wakati nilikuwa nakuita hapa hivi, nikuje nikwambie kitu umekuwa ukinifanyia huko na time, si ndio? Nimekuwa kufanyia nini anje? Last kuonana mwisho ni lini? Unaniuliza maswali gani? Niambie kwa sababu umejileta kwa jela mwenyewe. Hapa ni kwangu. Na leo utajua acha mtema kuni. Kumbe wewe ndio ulikuwa unataka mimi na Beto ndio pia tukosane, ukampea rafiki yako. Na ulikuwa unafikiria sitajua, si ndio? Mimi. Eh, wewe Bella. Mimi nikampea rafiki yangu mgani? Ni mgani nilimpea? Nani alikuwa na cheat na Beto ananiuliza mimi? Mimi hata niko na marafiki. Mbona unajifanya hapa like an innocent baby? Sasa nani alikwambia hii story? Oh, ulikuwa unafikiria sitajua ole wako. Sasa leo Bella ndio nataka nikuonyeshe hadi unaona hizo miguu zako vile zimekanyanga hapa hivi. Asirudia. Au tena miguu leo kwako. Guy. Sasa mimi nimekukosea wapi? Na manyanyuko kwa hiyo story, mimi nimevunja familia yako. Eh, kuvunja familia yangu hiyo ni kitu moja watu umefanya kwa maisha Bella. Nimechangia wapi kuvunja familia yako? Ulikuwa unapea Brighton connection ya rafiki yako, ulikuwa unataka awe rafiki yako. Mimi ulikuwa unataka ungelelea mtoto. Ungenilelea huyo mtoto. Kwa hivyo ulikuwa unataka rafiki yako akuje zena Brighton, mimi na Ari tubaki tukiteseka. Then akuja hapa nyenye. Sasa okay, rafiki yangu mgani, sikati mimi Brighton anaweza kuwa maybe amenda na mtu mwenye ni best yangu na mtu mwenye najua. Lakini hiyo ni yao. So mimi kama ni rafiki yangu like who am I concerned by? Nilionyesha text zako na rafiki yako. Vile mlikuwa mnapanga mniharibie ndoa. So acha hapa kupretend like sijui ni nini. Leo nikasema leo lazima nikufunze adabu. Ndugu najua like si vizuri kuharibu familia ya mtu. Wewe mwenyewe unajua nimetoa na Brighton the pier. Nimetoa na from slums all the way from slums mpaka nimefika hapa mali naniona. Eti na au usijaribu hapa kushare. Utumesikia uko kwangu madam. Ndakupiga. Ngoja hapa nakupiga. Unajua who are you joking with? You think hapa tumekuja kufanya mchezo wa watoto? Ni utajua ujui. Mimi nimekuja hapa unipige.
unaniona hivi, mimi ni mwanamke, mimi ni mama, na pia mimi ni vitu vingine vile huko hivyo. Na si vizuri kuharibia mtu ndoa yake. Najua si vizuri, lakini mimi sitakuharibia ndoa anje. Ujiharibia ndoa. Kama mimi nimefika tu kwako ni accuse hivi, mimi kwa vile boy time ukipata huyo Brighton na upate mtu mwenye unasema nimeunganisha naye uniite, mimi nitakuja vizuri sana. Niko so much available. Unisaidie simu yangu unifungulie mlango mimi nitoke niende. Hakuna mahali naenda. Hakuna mahali naenda, lazima nilipishe kisasi, eh? You must pay. Lakini nataka hapa kama ukikuja usiruhusu. Eh, sasa unakuja kama umefanyia nani eti once hapa? Eh, can you take them away? That is nonsense. Shida yako nini yani? Hata kuuliza shida yangu ni nini, ujue machungu niko nayo. Tumefikishana hapo. Unajua uchungu wa kupoteza bwana? Umeshaipoteza bwana. Mimi sasa nimepoteza bwana kwa reasons zangu ama reasons zako? Nakuuliza, wewe nimepoteza bwana juu yako. Kama si wewe mimi ningekuwa kwa ndoa yangu, lakini juu yako siko kwa ndoa yangu. Sasa mimi anti mimi najua hapa ni kwako, tafadhali niache tu niende. Unajua penye unaweza nipata. Unajua kabisa penye unaweza nipata. Acha tu niende. Unaweza naweza kuja kukutafuta, nikuje nikutafute tena next I think ni yapi utachukua. Uambie mtu aende uchukue yapi. Kama uliambia mtu aende uchukue Brighton, next unasema aje aenda sasa uchukue ardhi, anti abaki hivyo mjane, sivyo nijite yatima mbaki. Acha tu ni accuse. Accusing you. You know the least you can tell me. You can't be serious. Ya joke umebe. Hakuna mali unatoka. Lala hapo nipewe vibongo zako. At least nisikie. Nikopoa. Lala. Hii moja. Hizi tano. Tano tano. Hii unaona imetoka kupika nini? Antiko ni mini mtoto mdogo. Pilipili. Sleep down. Amu nile mkono, wewe utaamua. We just study nikupige anywhere because you can go and say anza bila akanipiga kichwa, mimi naika tu nikupige specifically, eka makali huko chini, amu nile mikono. Ama kama sivyo utaniforce na kupige anywhere. So choose. Fast, very fast. Anza nisaidie simu yangu. Ah, hakuna simu nakupea, lete vile nimekuambia. Kwani mimi ni mtoto anji, mtaka kunipiga kama mtoto. Wewe si mtoto, ndio hata niende na zote once. Wewe si mtoto, si ndio? You are not a baby, si ndio? Ah. Haya. Chemi yake live YouTube, watu wale wenye unafanya. Weke live nini? Tabu yake hata mute. Acha niweke live. Mtoto mtaka kunipiga bure. Na leo kunikuja kuniulia kwako, siwezi kubali. Tunaingia live YouTube sasa hivi. Live gani? Ndapiga ndio napiga simu. Piganisha nichukue hapo. Ndapiga simu sasa hivi. Anje nifungulie mlango mimi niende. Hakuna mahali ninaenda. Fanya vile nimekuambia. Anyways, it was just a prank. I got you. Oh my god. Oh god, guys, you made it to the end. Yes, sorry, mama. Sorry, mama. Sorry. Sorry, check out. Imagine nafanya hivyo Bella amekuja kwangu for the first time na funa mtreat hivyo. Sitairudi huko. Okay, sorry. My forgiven. Tutajua baadaye. Guys, amenijamia. Itabidi sijui anapenda kula nini. Ni, amekuja kwangu sijamkaribisha hadi na soda, hakuna kitu nimempea. Nimeshaanza hizi. Naona silaha zangu guys. Unataka kufuta na kuiko? Anjini? Master. Nani amekwambia ni prank? Anakusema amekwambia ni prank. Kumbe nilikuwa nakujokea ndio vile utafanya, na unataka kama ni prank. Nani kama ucheze na bwanangu? Anji basi, onze, nifungule tu niende, mimi sitaki. Ah, ulikuwa unacheka nini by the way? Nimeona ukicheka kama ulikuwa unafanya nini? Eh? Okay, nimetry kuwa like acha ni accept ni prank. Kumbe si prank gan? Which prank are you talking about? Wewe msana lakini wewe kichwa chako yuko sawa. Unafika kwa madhara. Kwa hivyo ndio ulikuwa unataka kumbe umesema yeye kumbe Angie amefikiria ni uongo na ilikuwa ukweli. Sio uko unaanza kucheka sasa. Heti yake Angie sijui nini unaanza kujifanya. Ndio simu hapa. Acha niongee na mimi. Aha, hakuna mtu mwenye naongea, unaongea na nani akukujie? Heti unataka kuongea na nani? Okay, Angie, mbona unanifanyia hivi? Nakufanyia zaidi. Tena zaidi ya zaidi. Hebu piga magoti hapa. Kneel down, ndio nifungulie. Hey, madam. Hey, kneel down. Hey, kneel down.
Hizi zikae chini, hizi. Down. Anje unajua mimi si mtoto. Ah, sasa kujua mimi si mtoto. Wewe na kama unaona nimekukosea, basi nipeleke kwa koti. Oh. Kama unaona nimekukosea. Mm-hmm, sina pesa ya koti. Nipeleke kwa koti. I don't have money for court. I don't have money for court. Ni pesa ya koti na nafuta pa ni pesa ya kulia mtoto wangu. Twende kwa nipatikana niko guilty, si nitakupay off. Ama. I don't have money. Kama uko naza uko naza kunipia nini koti? Unipe tu sasa. Sasa nimekukosea mtoto wangu, mimi ni mtoto. Fanya aje? Acha nikukusamea. Nataka tunilipe basi tusameane. Juu zaidi nimeona by the way unakaa kwa na pesa. Nilipe. Nimesema ukinipeleka koti, I'm proven guilty. Nitakupay off all the damage. Fanya aje? Tuache grudges, eh? Nijenge hapo kama 100k. Ndio nafai kwenda shule na simu. Sasa by the way ni cool down. Nijenge 100k yake. Then nakusamea tu, hata bado nakitaka tu akani msena da assume everything. So nipe tu. Mimi nakwambia anje, mimi hapo na makosa nimekufanyia. Na nimekwambia kama una feel nimekukosea, nipeleke koti. Ukinipeleka koti nishindwe. Shut up. Ni nishindwe kwa. Ni. We. Cha nipige simu kujiwe hapa. Unafikiria unajua umeingia wapi hapa? Umeingia madezi kichwa my friend. Okay? Okay? Utapenda. Lakini mimi sisi ni kwa no prank. Ah! Mimi ni kwa no prank, angalia uko na kamera ni plan. Guys, aki need prayers, eh? Aki mtu wenyewe analia, atamfanyaje? Bella, ni kwanga prank lakini. It was a prank. Guys, bye bye for now. Let's meet in the next video. Kina wapenda.